inchi iko katika njaa panga. Mnajiona kama mjiona? Njaa iko ama hakuna? Tabu zipo ama hakuna? Mimi kama mjumbe wa Kaloleni ninamuomba Rais William Samoei Ruto na kiongozi wangu kinara wangu wa chama Raila Amolo Odinga, ni lazima mketi pamoja, mzungumze, mjadiliane, muweze kuokoa hii nchi. Kwa hivyo naomba Rais na Raila Amolo Odinga, nyinyi mmefanya kazi pamoja, mnajuana, mnafahamiana, ketini muongee tuweze kutatua matatizo yanayokumba wananchi. Ikiwa rais wetu anaenda mbio kuhakikisha kwamba uchumi unamairika, lakini tunapata kwamba viongozi wengine wanaambia kwamba taifa waende kwa maandamano, mimi ninakashifu masuala ya maandamano, kwa sababu ule uchumi wetu pale umefika. Maandamano siku yote yakifanyika yako na gharama kubwa sana. Unapata kwamba si maandamano ya amani kama vile tulivyoona wiki iliyopita.